came from. No way to get it back there. Alright. Alaikum wasalam. My daddy. Pozi tena pozi kibisha, na kiwa ni stori moja ilio kabambe tena zaidi, dugu, brother, wapenzi, watazamaji. Na tunakuja kurianza picha retu stori kama hiyo shasha. Ala, ni baadi basi ya manzi wetu Shakila, basi kuweza kuchomoka video alikuwa akirombosa bila kuvalia nguo, bila akiwa kinu yani. Ala, na ukiuliza mtu kama karumemu tune, atakwambia kwamba huyu manzi alieza kuonesha saiduni yake live and direct. Shasha. Makosa. Ala, na ruti kando basi, hili jito kwa jina la Edgar Obare, akaweza kuchomoka, na kudai kwamba polisi waliweza kumkamata, wakamnyanyasa, arkabashi wakaweza kumpiga picha. Ika kuwaje, tukuje kuona sasa. Ikiwa ni kwenye ruti za introduction, na kwenye ruti za manzo manzo wa cinema, wana va panty production na wana kuletea picha ambalo umeweza kuandaliwa na the local mwananchi, rikiwa ni pasi na kupitiza wakati, tukuja kukuingilia moja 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 hadi kule kaskazini magharibi na kusini mashariki, ukipenda northern nation western, upande wa Nairobi Kenya. Sasa ala, ungeshindwa basi dugu, brother, wapenzi watazamaji, nani ambaye anauzianga Shakila bangi? Elewa mwanzo kabisa, hii bangi ingeweza kumfikia akothe, tungekuwa tumeona na vituko, lakini hii bangi apaipedini mwani moja tu. Kisa na maana, itakuwaje kwamba basi Shakila alieza kutoa saidoni design kama hiyo, na akaeza kuchumulia basi watu akaeza kucheki wala la yaya shasha. Ala, nibutu kuchukuona ukweli kabisa wa hii maneno unatoka wapi. Mwanzo kabisa, aringipenda ni kurudishe miaka 10 kabla basi ya hili yote kuweza kutendeka shasha. Ala, na tutakuja kuingia kitongoji kimoja kule upande wa China, ama ukipenda nyumbani kwake Sheng Chang Ching. Sheng Chang ni babu ya babu ya babu babu yake jamaa wetu Jackistan na shasha. Ala, ibu cheki dugu, brother mpenzi tazamaji, mwanzo utashindwa itakuwaje basi wa China walihusika na Shakila kurombosa saiduni bila kuvalia nguo. Ala, cheki maneno, mambo bado. Ala, alright, pause tena pause kibisha, na usije ukasahau nyakati ni za usiku usiku sasa. Ala, Sheng Chang Chang alikuwa basi ameweza kupolea hapo, usije ukasahau hizi ni miaka 10 ambazo ziliweza kupita. Shalikuwa Shakila kalikuwa kadonyele, kumaanisha alikuwa kamanzi kadogo kadogo tena zaidi. Ala, na huyu mchina mcheki hapa vizuri zaidi dugu, brother mpenzi, kwanza yeye mwenyewe hana matako wala la yaye. Ala, huyu mchina ndio basi aliweza kuhusika na kitendo ambacho Shakila aliweza kufanya juzi shasha. Itakuwaje hiyo yote? Basi tutakuwa tunaweza kucheki kwenye hili picha. Kwa hivyo mtu wangu, usianze kuchomoka hapa. Ala.